zamaji tuendelee na taarifa zaidi wagombea wote kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao watahitajika kupokea vyeti maalum kutoka mamlaka ya kutathmini ubora na uhalali wa vyeti vya masomo hapa nchini yani knqa kabla ya kuidhinishwa na tume ya iebc mkurugenzi mkuu wa shirika hilo daktari juma mohwana amesema hatua hiyo ni miongoni mwa mikakati ya serikali kukabiliana na janga la wanasiasa na wakenya wengine kutumia vyeti bandia vya masomo katika hatua inayonuia kutokomeza kabisa njama za baadhi ya wanasiasa kutumia vieti bandia vya masomo ili kupata idhini ya ibc mamlaka ya kutathmini uhalali wa vyeti na hitimu zote za masomo nchini knqa imezindua mchakato wa kutathmini vieti vya watu wote wanaonuia kuhusika kwenye uchaguzi mkuu ujao system called kenya national recognition equation and verification Portal this is the one now that uh, politicians will be logging in you go in you create your profile, you create your account youplyour doument uh, and then uh, we, we have experts that arebest here that e look at your documentation. wagombeaji wote watahitajika kutundika vieti vyao vya masomo kuanzia shule ya msingi hadi chuo kikuu kwenye eneo maalum katika wavutu wa knqa Although we are only verifying your bachelor's degree, we expect you to upload your Form 4 certificate, KCSE, and KCP certificate. And uh, the theory behind that, and any other certificates that you may have, certificate, diploma that you may have obtained. And the idea behind that is that if you have a bachelor's degree, the assumption is that you had a, a KCSE or C, plus or its equivalent. <coughs> so utaratibu sawa na huo utafuatwa na vio vikuu na taasisi nyinginezo zote za masomo ambazo kwa kuzingatia mwongozo maalum kila chuo kitahitajika kutundika aina za masomo kozi na hitimu zote zilizopo na historia ya wanafunzi katika vyo husika

kabla ya uchaguzi wa mwaka elfu mbili na kumi wabunge waliahirisha utekelezaji wa sheria hiyo hadi mwaka 2022 elfu mbili na ishirini na mbili kwa misingi kwamba ni wachache tu ndio waliokuwa na hitimu hizo na ukuu utekelezaji wa sheria hiyo ukitarajiwa kwenye uchaguzi mkuu ujao tayari kumezuka pingamizi kutoka kwa wanaharakati waliokwenda mahakamani na wanasiasa wanaodai sheria hiyo inabagua alipokuwa akizindua usajili wa wapiga kura mnamo mwezi juni mwenyekiti wa ibc wa fula chebukati alitangaza kwamba sheria hiyo itaanza kutumika kwenye uchaguzi mkuu ujao na iwapo kauli yake chabukati itasimama basi huenda wanasiasa wengi wakafungiwa nje kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa kukosa shahada za degree na vyeti vingine halali vya masomo shadrak miti Kitchen News.